Assalamu alaikum and hello everyone. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya vitafunio vitamu sana. Na hivi ndivyo vitafunio vyetu vya Kamba vitakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu: utachukua viazi, uvikatekate vizuri na uviweke chumvi na uvipike hadi viive. Baada ya viazi kuiva, utavimwaga maji, kisha utavisaga viazi vyako hadi viwe laini kama hivi vyangu mnavyoona hapa, kisha utaviweka viazi vyako kando. Okay? Utachukua kamba wako, uwasafishe vizuri sana, uwatoe magambo, kila kitu. Baada ya hapo sasa utawakatakata vipande vidogo vidogo kama hivi vyangu mnavyoona hapa, hadi utakapomaliza kukatakata kamba wako wote. Baada ya hapo utachukua bakuli na utamimina kamba wako. Alafu utachukua kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi, utaweka hapa. Sikupi vipimo, itategemea na wingi wa kamba wako. Pilipili ya kuponda, Italian spices, kama hauna sio lazima, ama unaweza kutumia yote unaopenda. Pilipili manga, na pia utaweka chumvi kiasi chako kile mwenyewe unachopenda. Alafu utaweka pilipili boga ulizozikatakata. Mimi nimeweka za rangi 3, lakini si lazima uweke za rangi 3, hata moja tu unaweza kuweka rangi moja. Utaweka soy sauce kama vijiko viwili hivi vya mezani, na utakamulia limau kidogo. Utakoroga vizuri mchanganyiko huu. Alafu pia utaweka yai moja, utakoroga vizuri. Baada ya kuweka yai, sasa utaanza kuweka viazi. Na wakati unaweka viazi, haitakikani viazi viwe vingi. Tunaweka viazi kidogo tu ili kufanya mchanganyiko uweze kushikana. Kwa hivyo utakuwa unaweka viazi ukiangalia wakati ule unaweka. Visiwe vingi. Ukiona tu vinaweza ukitengeza mduara wako unashikana vizuri, basi hapo utaacha kuweka viazi. Viazi tunaweka ili huu mchanganyiko uweze kushikana. Baada ya hapo utakoroga vizuri. Alafu sasa tutaanza kutengeza madonge yetu vizuri. Utachukua bakuli na utaweka chenga za mkate kama hivi. Baada ya hapo sasa utaanza kutengeza miduara yako. Alafu utaisaragaza katika hizi chenga za mkate kama hivi unavyoona. Kwa hivyo tutaendelea kufanya hivi hadi tutakapomaliza mchanganyiko wetu wote. Baada ya hapo sasa utaenda jikoni direct na kupika, ama uzifinike uziweke katika friji uzipike kesho yake, ama ukipenda unaweza kuziweka kwa friji baada ya dakika 20 ili ziweze kukazana ndio uzipike. Sasa hapo itategemea na wewe mwenyewe vile utakavyopendelea. Okay? Sasa ni wakati wa kupika balls zetu za kamba ama miduara yetu ya kamba. Utahakikisha umeweka mafuta na yamepata moto vizuri. Alafu utaanza kuweka balls zako kama hivi, na wakati unaziweka hakikisha hauzijazi, unaziweka tu kidogo, maana ukizijaza zitashikana na hizi hazitaki dharubu. Kwa hivyo usiweke nyingi zikavurujika. Baada ya hapo sasa utazipatia muda kidogo ili ziweze kushikana zaidi kabla ya kuzigeuza. Alafu sasa utakuja unazigeuza kwa makini sana kama hivi. Alafu utazipatia muda ili ziweze kupikika. Na hapo utapika ile rangi mwenyewe itakayokupendeza. Alafu baada ya hapo sasa itakuwa vitafunio vyetu vya kamba vipo tayari na kuvitoa.
Mimi nimependelea rangi hii, ndio imenipendeza. Kwa hivyo sasa zangu nazitoa. Na tutaendelea kupika zingine hadi tutakapomaliza kuzipika zote. Na kama nilivyosema, wakati unapika zipatie muda kabla ya kuzigeuza. Kwa hivyo hapa sasa hizi nazo pia zimeiva kama unavyoziona. Kwa hivyo tumemaliza kupika vitafunio vyetu vya kamba. Kwa hivyo sasa tuelekeeni mezani ili tukaandae vitafunio vyetu. Sasa ni wakati wa kuandaa vitafunio vyetu vya kamba katika sahani yetu kama hivi. Na pia nipo na sosi ambayo nimeitengeza ya kulia na hivi vitafunio vyetu. Na pia ningependa nivikate ndani ili muone vinavyofanana. Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu. Natumai mkijaribu hii resipi yangu mtavipenda sana hivi vitafunio vya kamba ama balls za kamba. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtaijaribu. Kama we ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare na uwapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Bye, asanteni sana kwa support.